Bahari ya Tanzania na tunajivunia chuki kumzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Naitwa Margaret Daudi Mkumbo. Mimi ni hub manager katika kampuni ya Tautic. Sisi ni NGO ambao tunajihusisha na kuweza kuincubate hizi startup hasa vijana. Hasa pia tumejikita katika vijana walioko vyuoni ambao kwa sasa tuna mradi ambao unaitwa Uni Launchpad Program, ambao hii program inawasaidia vijana walioko vyuoni na waliomaliza waweze kuboresha idea zao, na wengine hata bado wanakuwa hawajapata mawazo, lakini tunawasaidia kuweza kudevelop kwenye career yao. Na hivyo mradi unasaidia pia kuweza kufanya networking. Unaweza kuta kijana hajajua bado ni kitu gani hafanye, lakini si tunaweza kumincubate au tunaweza kumlea hadi anaweza kujua sasa nijikite kwenye kitu gani. Na baada ya huo muda tunamsaidia pia kupata connection, kwa sababu vijana wengi wanapokuwa chuoni kuna mentality ambazo wanakuwa nazo. Kwa anapotoka chuoni anapoenda mtaani kuna gap fulani. Kwa hiyo hub Tautic Hub tunawasaidia kutengeneza ile bridging gap kati ya university pamoja na ecosystem zetu, ambayo tunawasaidia, tunawapatia facility, tunawapatia resources, lakini tunawapa connection na ecosystem yetu ya mambo ya startup na vitu mbalimbali tunavifanya. Kwa maelezo zaidi utakupata kwa Morogoro, tunapatikana hapa Forest, na pia tuna kwa website yetu unaweza kutupata kwa www.tautic.co.tz. hapo unaweza kutupata information zetu nyingi zaidi. Kwa kweli tumefurahi kushiriki katika innovation hii, na tumeona baadhi ya vijana tayari wameshaanza kuwa na mawazo chanya na kuona kwamba elimu tu ya darasani haiwezi kawatosha kuweza kutoka kujikwamua kiuchumi. Na hivyo na sisi kwetu tumeona ni fursa ya pekee, na wapo baadhi ya vijana ambao tayari tumeshaanza kuongea nao, na baada ya mradi ya event ya leo naamini tutakuwa na matokeo chanya. Na kama ilivyo awali kushiriki kwetu hapa, tayari tunaendelea kuweka ubia mzuri, na hii programu yetu kama unavyoona inawalenga wanavyuo. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kuweka partnership pamoja na chuo cha Mzumbe pia.